Now, another song, a lot. So Mejja, King Kaka, Bridal, W, na Kanambo Dede are all working on a song, lakini sijui ni nani atakuwa na kolabo na nani. So according to the hints they shared on social media, King Kaka alishare this photo na kasema, dimanga za Thanos, at Mejja, at Breeder, at Kuncha Mkanambo. Alafu Mejja alikomenta kisema mboge ya mtu roho safi, baraka. Breeder pia alishare on IG this photo wakiwa na Mejja na kasema, guess the song title. The first 5 people to get it right now pia 1K leo, coming soon at Mejja. Alafu music producer Vince on the beat alishare video kina Mejja wakimit na kasema, whenever you see this combination, you know it's about to go down. King Kaka times Mejja times Breeder LW.